chochote ambacho kitainuka mbele yako, iwe ni magonjwa, Mungu alikuponya, siku kwenye magonjwa itarudi, hakika itakuweka chini, kwa sababu tu ya kukosa kurudisha shukrani kwake. Kwa sababu ya kukosa kurudisha shukrani kwake. Vita inapoinuka, utashindwa hiyo vita kwa sababu ya kukosa kurudishia Mungu shukrani. Zaburi 40, Psalm 78, Zaburi 78 mstari wa 9. Psalm 78:9. Waone hao watu walishindwa vita kwa sababu ya kukosa kumrudishia Mungu shukrani, kwa sababu ya kusahau yale matendo ambayo Mungu alitenda juu ya maisha yao. Psalm 78:9, Biblia inasema, wale wa Efraimu wenye silaha wapiga upinde walirudi nyuma siku ya vita. Wale wa Efraimu wenye silaha wapiga upinde walirudi nyuma siku ya vita. Walirudi nyuma siku ya vita. Na hawa wa Efraimu ni wale watu walikuwa wanajua vita. Na hapo kiangalia walikuwa na silaha. Kwa hivyo walikuwa wanajua vita vizuri. Angalia hapa Biblia inatuambia kwamba walirudi nyuma. Kwa hivyo inamaanisha walishindwa vita. Verse 10 nasema aje? Biblia nasema hawakulishika agano la Mungu, wakakataa kuenenda katika sheria yake. Walishindwa vita kwa sababu gani? Hawakulishika agano la Mungu. Wana wa Efraimu. Nao wana wa Efraimu ukiangalia sana ni watu walikuwa wanaenda vita wanashinda. Lakini hapa walirudi nyuma, kumaanisha kwamba walishindwa vita vyao kwa sababu hawakulishika agano la Mungu, wakakataa kuenenda katika sheria yake. Verse 11 nasema aje? Kwa kushinda kwetu kwa vita ndiyo hii. Unasahau matendo yenye Mungu amekutendea mwaka mzima. Mungu alikupigania lakini wewe ulisahau. Alikushindania vita, wewe ulisahau. Biblia nasema verse 11, wakayasahau matendo yake. Wana wa Efraimu walienda mpaka wakasahau matendo yenye Mungu aliwatendea. Na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha. Mambo yenye Mungu aliwaonyesha. Mambo yenye Mungu alikutendea mwaka mzima. Alikutoa katika shimo ambao ulikuwa umeingia. Mungu alikuponya magonjwa ambayo hakuna daktari angeweza kuponya. Ulisahau wewe binadamu. Wakati vita ilinuka kwa wana Efraimu, walishindwa. Walirudi nyuma. Walirudi nyuma sababu ya kusahau yale Mungu aliwatendea. Kwa hivyo Mungu amekutendea nini mwaka hii? Mungu amekutendea nini mwaka hii? Na umesahau yale ambayo Mungu amekutendea. Mungu amekufanyia nini mwaka huu? Na umesahau yale ambayo Mungu amekufanyia. Kwa hivyo kama umesahau, Bwana Yesu asifiwe. Kama umesahau, mnakumbuka tukianza tulisema tufanye mambo kwa ufahamu, kwa akili.
Kama umesahau mambo ambaye Mungu amekutendea mwaka huu, kama umesahau yale mambo ambaye Mungu amekupigania mwaka huu, vita ambayo Mungu amekupigania, matendo yale makuu ambaye amekutendea wewe mwanadamu, juu ya kwamba vita ingine inapoinuka utashindwa, kwa sababu ya kusahau yale ambayo Mungu amekutendea. Ukisahau yale Mungu amekutendea, hakika mpendo, utaanguka. Ukisahau yale Mungu amekufanyia, hakika utaanguka. Hakuna mahali utaenda. Ndipo asubuhi ya leo tunaambiwa kwamba tufanye vitu kwa ufahamu. Wewe uliponywa, haujawahi kuja kusema asante. Uliepushwa na shimo ambao ulikuwa umechimbiwa, ulikuwa umaliziwe kwa barabara, lakini umesahau matendo yale Mungu ametenda juu ya maisha yako. Umesahau. Mungu anakuambia kwamba asubuhi ya leo, ukisahau, usipomrudishia shukrani, hakika unaenda kuanguka. Utaanguka. Utaanguka. Kuna mtoto mmoja kwa Biblia alikuwa anaitwa Yusufu. Ukiangalia njia ya Yusufu, Yusufu alikataliwa paka na mandugu zake. Yusufu akaenda akatupwa kwenye shimo. Wakati alikuwa ndani hiyo shimo, Yusufu hakulalamika. Mandugu zake walimtupa ndani ya shimo. Ndugu yako anaweza kufanyia jambo yenye ukikaa hivi hakika unasema tumezaliwa nao. Ndugu ya Yusufu walimtupa ndani ya shimo, na Yusufu hakulalamika. Akiwa ndani ya shimo alizidi kumshukuru Mungu. Mungu, hata kama nimetupwa kwa shimo, sijatupwa kwa borehole ya kwamba nitaangamia. Najua hapa nitatoka tu. Na wakati Yusufu aliendelea kumshukuru Mungu, alitoka. Alitolewa na mandugu zake tena wakamuuza. Yusufu hakulalamika. Alizidi kumshukuru Mungu, akasema hata kama nimetolewa hapo, nimeuzwa, sijamalizwa, ninajua mahali naenda, Mungu unaenda kutenda mambo makuu. Yusufu hakulalamika. Akaenda tu. Ukiangalia Yusufu tena akaenda, wale wa jamaa wakuenda kummalizia huko kwa barabara sababu ya shukrani. Yusufu alikuwa mtu wa kurudisha shukrani sana. Hawakummalizia barabarani. Hao jamaa walienda tena wakamuuza. Na mahali walimuuza, hata wangemuuza kwa mtu mwenye ako na shamba yenye ziko labda na mandizi, aende aanze kupalilia huko mandizi. Lakini mahali aliuzwa kwa wafalme. Yusufu kwa kushukuru tu Mungu. Kwa kushukuru Mungu. Yusufu hata alipowekwa gerezani. Mnakumbuka historia ya Yusufu, aliwekwa gerezani. Alizidi kumshukuru Mungu. Na wakati alitoka hapo, Yusufu alitoka na ushindi. Mungu alikamilisha yale alikuwa anataka ndani ya Yusufu kupitia hiyo njia. Na ndio Mungu alikamilisha sababu ya Yusufu kushukuru.
kwa sababu ya Yusufu kushukuru. Number 3, shukrani ni mapenzi ya Mungu. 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 Unapofika mwisho wa jambo, unaona ya kwamba hapa siwezi kabisa. Hapa nimefika mwisho. Hauna lingine. Umeangalia huku hawezi. Umeangalia pande yote hakuna msaada. Wakati tu unaanza kumsifu Mungu kwa shukrani, Mungu anatenda mambo juu ya maisha yako. Unapoanza kumshukuru Mungu, hata uwe kwa uchungu wa aina gani, kuwa na tabia tu ya kumshukuru Mungu katika sifa zake. Umefika mwisho, unaona kwamba hii ukuta hapa siwezi pita. Umefika mwisho, kuwa na moyo wa kushukuru Mungu kwa sifa zake, kwa matendo yake. Anza tu na hiyo tabia, moyo wako uwe wa kushukuru Mungu, wa kushukuru Mungu, na utaona atatenda mambo juu ya maisha yako. 1 Thessalonians 5:18. Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5. First Thessalonians 5:18. Kufahamu nguvu ya shukrani. 1 Thessalonians 5:18. Wathesalonike. Biblia inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo nimewambia kwamba wakati unaona hata unapitia uchungu wa aina gani, Biblia inatuambia kwamba tumshukuru kwa kila jambo. Wakati unaanza tu kumshukuru Mungu kwa sifa zake, hakika unaona hiyo uchungu inaanza kupungua. Wakati unaanza kumshukuru Mungu kwa yale ametenda, unaanza kuona hiyo uchungu inaanza kupotea. Zaburi 92 mstari wa 1. Wakati unamshukuru Mungu, hata kama jambo ni ngumu kiasi gani, hata kama mapito unayopitia ni ngumu kiasi gani, ni mazito aje, wakati unamshukuru Mungu, hakika anatenda makuu. Zaburi 92. Psalms 92 verse 1. Ni neno njema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako. Ni neno njema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, uliye juu. Ni neno njema. Wakati unamshukuru Mungu, Mungu anafurahia. Ni neno njema kumshukuru Mungu Bwana na kuliimbia jina lake. Shukrani ni mapenzi ya Mungu. Ni neno njema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, uliye juu. Verse 2 inasema aje?
kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Mungu anafurahia kwamba wakati unamuimbia sifa zake, wakati unamrudishia shukrani, wakati unapitia hiyo janga ngumu kwa maisha yako, ukianza tu kumsifu Mungu, hiyo janga inaanza kuyeyuka. Wakati unamsifu Mungu, hiyo janga inaanza kuyeyuka na inaisha. Kwa kumshukuru Mungu. Mungu, hii ni mapenzi ya Mungu kumshukuru. Mungu anataka umshukuru kila wakati. Haleluya. Mungu anataka umshukuru kila wakati. Sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna sababu ambayo unamshukuru Mungu. Ni sababu gani wewe unamshukuru Mungu? Ama ni kusimama tu kusema asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Oh, asante Mungu, asante Mungu. Na unasema tu hivi hujui unasema sababu gani? Asante Mungu, asante Mungu. Sababu ya kumshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa sababu gani? Ama wewe tu ni kuamka kila asubuhi kuambia Mungu asante. Asante Mungu, asante Mungu. Namshukuru Mungu kwa mkono wake mwema ulioko juu yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mkono wake mwema ulioko juu ya maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mkono wake mwema, mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha yetu. Mkono wa Mungu uko juu ya maisha yetu. Mkono wa Mungu uko juu ya maisha yetu. Wanaredeem, tukiangalia kwamba mwaka huu wewe umefanya mambo mingi sana. Ukiangalia watoto wa makanisa mengine pengine hakuna kitu wamefanya. Kuna neema fulani iko juu ya maisha yako. Kuna neema fulani iko juu ya watoto wa nyumba hii. Mkono wa Mungu uko juu ya maisha yetu. Mkono wa Mungu umezidi kutubeba kama wanaredeem. Mwaka mzima kufanya vitu, tunafanya vitu kwa wepesi fulani. Kuna wepesi, ukifanya kitu unaona hapa hii ni mkono wa Mungu kabisa. Kuna breakthrough fulani uko naye kama wanaredeem. Kuna breakthrough fulani uko naye, unaona ukianzisha hata biashara yako ina peak tu inaenda. Ukienda mahali fulani unapata kibali ya Mungu. Ukienda kuomba kazi unapata tu, sababu mkono wa Mungu uko juu ya maisha yetu. Tunamshukuru Mungu sababu mkono wake uko juu ya maisha yetu. Kuna mtu hapa kupanda ndege si jambo ngumu kwake. Anaweza piga tu simu na book ndege na ataenda mahali anataka na atarudi. Mkono wa Mungu uko juu ya maisha yake. Na kuna mwingine pia anasalimianga tu ndege hapa chini. Hey, kuna siku utakupanda. Kuna siku tu. Kwa hivyo unaona watu wako tofauti. Kuna mtu ako na neema fulani tu, yeye anaweza book ndege sahi aende mahali na arudi. Na kuna mwingine pia anayo neema ya kubook ndege. Huyu ako na wepesi fulani. Kuna jambo lilifanyika maishani mwake, kwa hivyo ako na wepesi fulani juu ya maisha yake. Akitaka tu kufanya kitu anafanya kwa wepesi, sababu mkono wa Mungu uko juu ya maisha yake. Kwa sababu mkono wa Mungu uko juu ya maisha yake. Nehemia 2:18.
Nehemia 2:18. Tuangalie Nehemia. Nehemia wakati alikuwa anaenda kujenga huo ukuta, kuna neema fulani aliipata, sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu ya maisha yake. Sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu ya maisha yake. Nehemia alijenga ukuta kwa siku 56. Nikawaelezea habari ya mkono wa Mungu wangu uliokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia, na wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia pale, sioni vizuri. Pia na maneno ya mfalme ulioniambia, nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Nehemia hapa alikuwa anaenda kujenga ukuta, na alijenga kwa siku 56. Nehemia alienda tu kuuliza atapata wapi miti. Nehemia alipewa msitu, alipewa forest bure bila kulipa chochote. Nehemia akasema ya kwamba nitapata wapi fundi ambao watanijengea ukuta. Nehemia alipokea hao fundi, walijitokeza tu bila ya kulipa chochote. Kwa nini Nehemia alifanya kazi hii kwa wepesi? Ni kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu ya maisha yake. Kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu ya maisha yake. Sababu ya kumshukuru Mungu namba 2, kwa ajili ya matendo yake juu ya maisha yetu. Kwa ajili ya matendo yake juu ya maisha yetu. Kwa sababu ya matendo yake juu ya maisha yetu. Ni nini Mungu amekutendea? Hiyo ni sababu ya kumshukuru. Mwaka huu nini Mungu amekutendea? Hiyo ni sababu ya kumshukuru. Yale ambayo Mungu amekutendea mwaka huu, hiyo ni sababu ya kumshukuru. Luka 15 mstari wa 17. Tuangalia hao majamaa, ni nini Mungu aliwatendea wakakuwa na sababu ya kushukuru. Nini ambayo Mungu amekutendea? Matendo ambayo Mungu amekutendea mwaka huu. Luka 17. Luke 17 verse 15. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona. Hawa ni wana wa ukoma, wale wazee walikuwa wameshikwa na ukoma. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Verse 16. Kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Verse 17.
Yesu akajibu akanena. Hawakutakaswa wote 10? Wale 9 wako wapi? Huyu mmoja wao ambaye aliponywa ukoma alijua nguvu ya kumshukuru Mungu. Wale 9 wakati waliponywa tu wakaenda. Wale 9 walienda. Lakini huyu mmoja alirudi kwa Mungu. Alirudi kwake Yesu akamwambia kwamba Yesu, ninakushukuru kwa uponyaji wako. Kwa hivyo matendo gani Mungu amekutendea wewe? Ndio mshukuru. Ni matendo gani Mungu amekutendea? Ukiangalia tu mwaka huu kuna jambo tu Mungu amekutendea. Hapa ukiangalia hapa, hii si mkono wangu. Hakika hii si mimi. Hii ni matendo ya Mungu. Ni nini Mungu amekutendea mwaka huu? Ndiposa mshukuru. Huyu jamaa alijua siri na akarudi kwa Yesu. Akamwambia Yesu, mwana wa Mungu, ninakushukuru kwa uponyaji wako. Yesu, mwana wa Mungu, ninakushukuru kwa kuniponya. Ugonjwa ukoma si ugonjwa rahisi. Ni ugonjwa inakata paka vidole. Lakini aliona vidole vyake vimeanza kurudi. Wale 9 waliona vidole zimerudi, afya yao imerudi, wakasahau, wakaenda. Walienda, walisahau. Je, wewe umesahau yale Mungu ametenda? Biblia inatuambia turudi tumshukuru Mungu. Turudi tumshukuru Mungu kwa matendo yake. Kwa matendo yake juu ya maisha yetu. Kwa matendo yake juu ya maisha yetu. Sababu ya kumshukuru Mungu, kwa kushinda adui zako. Number 3, kwa kushinda adui zako. Kwa kutushindania vita, kwa kushinda adui zako. Kwa kushinda adui zako. Kwa kutushindania vita, kwa kushinda adui zako. Mungu anasema kwa neno lake kwamba vita si vyetu bali ni vyangu. Atatupigania vita. Kwa hivyo kwa kushinda, kwa kutushindania vita, mwaka mzima ametutetea. Sijui ni vita gani wewe umepitia mwaka huu. Mungu amekushindania, amekupigania. Nafikiria ni Zaburi 124. Kama si Mungu kwa upande wetu. Hakika ukisimama hivi ukiangalia matendo makuu ametenda, ametushindania vita. Mwaka mzima ametutetea, ametupigania. Kama si yeye kusimama nasi, kama si mkono wake kwa upande wetu, kama si huyu Mungu hakika kututetea na kutushindania, tungemezwa. Zaburi 124. Kama si yeye Bwana. Zaburi 124. Biblia inasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Verse 2. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia. Wanadamu wanatushambuliaga kumbe. Kwa hivyo kama si Mungu kwa upande wetu, wakati maneno ya wanadamu yalikuja katika maisha yetu, walipotushambulia, kama si huyu Mungu, tunafaa kumshukuru Mungu kwa nini? Kwa kutushindania. Kama si yeye,
Kama si wewe Bwana kusimama nasi, kama si wewe kututetea. Verse 3 nasema aje? Papo hapo wangelitumeza hai. Nani wangetumeza? Maadui zetu. Maadui wangetumeza. Kuna hasira ambayo wanadamu wako naye juu yako, sababu mkono wa Mungu iko juu yako. Lakini kama si yeye, tunafaa kumrudishia Mungu shukrani kwa kutushindania. Kama si huyu Mungu kupigana hizo vita vyetu, kama si huyu Bwana kututetea, kama si yeye Mungu kusimama wakati maadui waliinuka kutumaliza, kama si yeye, kama si wewe Bwana, kama si wewe. Verse 4 inasema aje? Tuone verse 4. Papo hapo maji yangali tugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Kama si wewe Bwana. Mungu umenitetea mwaka huu. Bwana, magonjwa yaliinuka juu ya mwili wangu. Mungu ulitutetea Bwana. Kama si wewe kunipigania, kama si wewe kunishindania Bwana, hakika ningekuwa nimemzikwa. Kama si huyu Mungu, tunafaa kumshukuru Mungu kwa kutupigania. Tunafaa kumshukuru Mungu kwa kutupigania. Kufahamu nguvu ya nini? Ya kurudisha shukrani. Hiyo ndio ilikuwa topic yetu. Kufahamu nguvu ya kurudisha shukrani. Kwa hivyo kama si huyu Yesu, kurudisha shukrani tumesema ya kwamba si kusema tu asante Bwana, asante Yesu. Asante mfalme. Asante Mungu, na ujui unarudisha shukrani kwa sababu gani? Kufahamu nguvu ya kurudisha shukrani. Kama si wewe Bwana. Wapendwa watoto wa madhabahu hii, kama si huyu Mungu kuwa nasi mwaka huu, kama si yeye alitupigania, wangapi wamelazwa na hawajatoka kwenye hizo vitanda? Kama si yeye kusimama, kweli tungeweza? Kama si yeye Mungu kusimama, tungeweza kweli? Masaa yetu tumeenda, tumaliza. Kama si wewe Bwana kusimama, hakika tungeweza. Faida ya kumshukuru Mungu. Kuna faida ya kumshukuru Mungu. Wakati unamshukuru Mungu, kuna faida zake. Wakati unamrudishia Mungu shukrani, kuna faida zake. Faida ya kwanza, atahifadhi baraka zako. Faida ya kwanza, atahifadhi baraka zako. Wakati unamshukuru Mungu, baraka zako atahifadhi. Baraka zako hazitapigwa na upepo tena zitawanyike. Atahifadhi baraka zako. Mungu amekupatia afya njema. Mungu, ninakushukuru kwa hii afya. Mungu, nakushukuru kwa afya hii umenipa. Mungu atazidi kukupatia afya njema wakati unamshukuru. Kuna siri katika kurudisha shukrani. Yes. Ufahamu nguvu ya kushukuru. Atahifadhi baraka zako. Malaki 2 mstari wa kwanza. Atahifadhi baraka zako. Wakati unamshukuru Mungu, Mungu anahifadhi hizo baraka zako. Wakati unamshukuru Mungu, Mungu anahifadhi baraka zako. Anahifadhi baraka zako. Andika hii chini.
Maombi inakupa baraka, lakini baraka inatunzwa na shukrani. Maombi inakupa baraka, maombi itatupatia baraka, lakini kutunza hiyo baraka ni kwa kumrudishia Mungu shukrani. Tumepata Malaki 2:1. 2:1. Nataka uone usipomshukuru Mungu nini itatendeka. Malaki 2:1. Na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Sisi ndio makuhani. Na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Verse 2. Verse 2 inasema, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia mioyoni ili kulitukuza jina la Mungu, kama hamtaki kuyaweka mioyoni ili kulitukuza jina lake Mungu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana. Enyi makuhani, kama hamtaki kuitia mioyoni ili kulitukuza jina lake Mungu. Mungu anapenda kusifiwa. Kama hamtaki, Mungu anafanya nini? Ataleta laana. Nami nitazilaani baraka zenyu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamuyatii haya moyoni. Hamuyatii. Ni nini hiyo ambayo tufanye ndio Mungu alaani baraka zetu? Ni sababu ya kukosa kumshukuru. Amekubariki, umeomba baraka, umeomba shamba, Mungu amekupatia shamba. Umeomba Mungu nipatie nyumba, Mungu amekupea nyumba. Hujarudi kumshukuru. Umeomba Mungu amekupatia gari, haujarudi kumwambia Mungu asante kwa hii gari umenipatia. Umeomba Mungu kwa afya njema, haujarudi kusema Mungu asante kwa afya njema ambayo umenipatia. Mungu asante kwa watoto ambao umenipatia. Mungu asante kwa baraka ambayo umeachilia juu ya maisha yetu. Mungu anasema ya kwamba atalaani hizo baraka sababu ya kukosa kumshukuru. Kwa hivyo wakati unamshukuru Mungu kuna faida zake. Hiyo ni faida ya kwanza. Atafanya nini? Atahifadhi baraka zetu. Faida. Wacha tusome Yeremia kabla tuende kwa faida ya pili. Yeremia 13:16. Mtukuzeni Bwana Mungu wenu kabla hajaleta giza na kabla miguu yenu haijakwaa. Kabla miguu yenu haijakwaa. Mtukuzeni Mungu. Tumtukuze Mungu kabla giza ikuje. Kwa hivyo tukimtukuza Mungu, hata kama giza itakuja, tutapita hiyo giza kwa wepesi.
Na kabla miguu yenu ifanye nini? Ijikwae. Kabla tujikwae, tumshukuru Mungu, tumtukuze yeye. Kabla giza. Kabla giza. Hey. Oh Mungu. Tumtukuze Bwana. Tumtukuze Bwana, tumtukuzeni Bwana. Na kabla giza haijakuja. Anasema tumtukuze yeye kabla giza haijakuja. Kwa hivyo kwa kumrudishia shukrani Mungu, giza zinapokuja anatuwezesha kupita katika hiyo giza. Faida ya pili, shukrani huwa inazidisha baraka juu yetu. Wakati tunamshukuru Mungu, tunazidisha baraka. Wakati tunamshukuru Mungu, tunazidisha baraka. Kuzidisha ni multiplication. Kuzidisha, multiply. You multiply. Kuzidisha baraka, you multiply. Wakati tunamshukuru Mungu, you multiply your blessings. Kwa hesabu kuna alama tofauti, kuna alama ya multiplication, kuna alama ya addition, na kuna alama ya subtraction. Ya kuondoa. Andika hii chini. Kulalamika kwako ni ishara ya kuondoa. Kulalamika kwako ni ishara ya kuondoa. Ya kuminus. Kulalamika kwako ni ishara ya kuondoa. Kuminus. Kulalamika. Sasa ni nini hii imekuja kwa maisha yangu? Sasa kwa nini hii imenipata mimi? Kulalamika kwako ni alama ya kuondoa. Ni alama ya kuondoa. Alafu maombi ni ishara ya kuongeza. Maombi, wakati unaomba ni ishara ya kuongeza. Addition. Maombi ni ishara ya kuongeza. 1 plus 1 is 2. 1 plus 3 is 4. Alama ya kuongeza. 1 plus 3 is 4. 2 plus 3 is 5. 2 plus 3 is 5. Alafu shukrani ni ishara ya kuzidisha. Shukrani ni ishara ya kuzidisha. Multiplication. Ishara ya multiplication ni ishara ya shukrani. Wakati unashukuru Mungu, you multiply. Wakati unaomba, ujue tu ni addition. Wakati unaomba inaenda polepole, step by step, polepole. Lakini wakati unashukuru Mungu, hiyo ni kumultiply. You multiply times 2. You multiply times 2. Kama ni 8 unapata ni 16. You multiply. Unaona 8 plus 8, that is 16. Hiyo ni addition. 8 times 8 unapata is a big number. Si ni kweli? Walimu hesabu. Multiplication hiyo iko juu ya addition. Kwa hivyo wakati unamshukuru Mungu, hujue mambo yako itaenda kwa haraka.
kushinda kwa addition when you thank God. Jeremiah 30:19. Wakati unamshukuru Mungu, mambo yako itaenda kwa haraka. 30:19. Jeremiah. Karibu tumalize. Tunapomalizia. Bwana nitakushukuru. Jeremiah 30:19. Biblia inasema tena kwao itasikiwa shukrani. Kwao, kwetu kutasikika shukrani. Na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Tena kwao itasikiwa shukrani, na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha. Wakati sauti za shukrani zinatoka, atazidisha. Multiplication, atazidisha. Wakati sauti ya nini inatoka? Za shukrani. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapoenda kumshukuru Mungu, wakati sauti zetu za shukrani zinasikika, Mungu atafanya ile alama ya multiplication kwa vitu vyetu. Ya mwisho, faida ya kumshukuru Mungu. Naona masaa imeenda sana. Ya mwisho, faida ya kumshukuru Mungu. Shukrani inakamilisha ile Mungu alianzisha. Shukrani inakamilisha ile Mungu alianzisha. Tukirudi katika Luka 17:16. Ule jamaa aliporudi, wakati Yesu alimponya ukoma, aliporudi kwa Yesu na kumwambia Yesu, asante kwa uponyaji ambao umeweka juu ya maisha yangu. Wakati alirudi kusema asante, Mungu alikamilisha uponyaji kamili. Kwa hivyo, wakati tunamshukuru Mungu, Mungu anakamilisha ile alianzisha. Hawa na ukoma waliponywa, lakini uponyaji wao haikukamilika kamili kama ya huyu ambaye alirudi kurudisha shukrani. Waliponywa ndio, hawakuwa na vidole ilimea, lakini kuna kukamilisha. Katika hizo vidole kuna makucha. Wakati alirudi kusema asante, makucha zake zilijaa. Vitu ambazo hazikuwa zimerudi zilirudi. Mungu alikamilisha yale ambaye alikuwa ameanzisha. Alikuwa ameanzisha uponyaji kwa wana ukoma, lakini yule ambaye alirudi kusema asante, Mungu ndiye alikamilisha uponyaji wake kabisa, sababu ya kurudi kusema tu asante. Kwa hivyo kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Tunapomaliza mwaka huu, mkumbuke ya kwamba tu kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Zaburi 103 mstari wa 8, na tunapomalizia hiyo verse 2 tu ya mwisho, Zaburi na Philippians. Zaburi 138 mstari wa 8. Psalms 138 verse 8. Kwa kumshukuru Mungu, Mungu anakamilisha ile alianzisha. Kwa kumwambia tu Mungu, wewe ni mwana, wewe ni Bwana,
wewe ni mponyaji, wewe ni mwaminifu. Bwana, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa yale umetenda juu ya maisha yetu. Bwana atanitimilizia mambo yangu. Bwana, fadhili zako ni za milele. Usiziache kazi za mikono yako. Mungu, usiache kazi ya mikono yako. Kwa hivyo Mungu anaenda kukamilisha yale ambayo alianzisha kwa sababu ya kurudisha shukrani. Yale ambayo alianzisha. Ni nini Mungu ameanzisha katika maisha yako? Nifungulie Philippians 1:6. Ni nini Mungu ameanzisha katika maisha yako na haijakamilika? Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba sisi wenyewe tumefunga milango zetu kwa kukosa ufahamu. Kuna milango ambayo tumefunga kwa sababu ya kukosa ufahamu. Kuna milango ambayo tumeafunga kwa kukosa ufahamu. Na ufahamu hii asubuhi ya leo ni ya kurudisha shukrani. Nami niliamini ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwetu atafanya nini? Ataitimiliza hata siku ya Kristo Yesu. Yeye ambaye alianzisha kazi njema juu ya maisha yetu, yeye ambaye alianzisha uponyaji juu ya mwili yetu, atakamilisha kwa sababu ya kumshukuru Mungu. Ataikamilisha kwa sababu umerudi kurudisha shukrani. Kuna milango ambayo imefungwa sababu ya sisi kutofahamu hii, ya kwamba tunaporudisha Mungu shukrani kwa ile